عليكم ورحمة الله وبركاته. إزاغوني ستيما umeme na gharama kubwa katika maisha. Mimi katika kupitia kwangu kwa YouTube nimeona hizi video. Vipi utazalisha umeme, utapata umeme wa bure. Sasa kwa vile mimi sina ujuzi, nikasema wacha ni share na wenzangu ambao wajua wao. Waweza kunisaidia kwa comment na kuniambia kwamba inawezekana ama haiwezekani. Sasa mimi sina ujuzi wa electrician. Nasema ni share na nyinyi kwa sababu gharama za maisha zimekuwa kubwa. Na kama inawezekana kulifanya ili jambo, basi itakuwa ni vizuri kwetu. Tutaokoa gharama, tutapunguza. Na kio jamaa leta starter ya gari na pamoja na pump ya maji. Na huyu wa chini huyu atengeneza ya kuchaji simu na kibalbu kimoja. Pia akaona idea ya kitoto, lakini akasema si mambo niweza kusaidia, ni good idea, sio kwamba ni yani kwa vile ni small project, lakini ni good idea, yani waweza mtu kufaidika nayo, kwenda picnic, kwenda wapi, ukatengeneza kama kitu kama hicho, ukajipatia umeme wa kuchaji simu, ama waenda zako kwenye mashamba huko mashambani. Lakini huyu jamaa wa Pakistani, sasa huyu ambao amevaa nguo za Kipakistani, pia naye ametengeneza mashini moja kubwa ambao yatekeleza ya kutosheleza kijiji kizima. Ya shaona wana nafikiri zaidi ya kijiji unaweza ukaakisha factory ama mtambo wa kusagia unga. Kwa hiyo hizi idea ambao unaziona mbele yenu, hizo video huyu jamaa ameleta connection ya mtaa mzima, balbu za mtaa mzima mzileta kwa kalia balbu ngapi atawasha. Na huyu jamaa bado anajitahidi kushikanisha hizo waya. Huyu mwingine anakaa tezi ya spank wapo, ana la kufanya. Kwa hiyo tuangalie sasa huo umeme utakuwa vipi. Alafu katika hii mbele ya hii video kuna jamaa atakakuonesha pia, sio haraka kutoka, ametengeneza hiyo generator ya kuweza kutosha Malindi nzima, yaani mji mzima huo ukawaka. Fanya bonge la generator ya, lakini sasa hii suri wake ya generator kwanza kuweza kununua madukani vifaa. Lakini kwamba kuwa na idea, mimi nasema sikuwa na idea kwamba naweza kupata moto wa free energy kama hivyo, yaani dynamo izungushe alternator na alternator izungushe dynamo, ndio utakuwa unapata spark maisha na milele moja kwa moja. Mpaka siku ile Mungu atajalia hiyo mashini iharibike, ndio utatafuta spare. Lakini hakuna cha diesel utataka kila siku, ama utataka kununua mafuta ya kuhakikisha hiyo generator, ama yataka service kubadilishwa oili, ama gharama ni mara moja tu, unanunua mara moja. Ukishakununua hizo vifaa ushatengeneza, hayo jamaa tayari ashakuwekea dole, ashakuwekea like kwamba yao na mashini yanawaka na umeme ya generator umeme, na hakuna diesel ameweka wala moto wala hajaweka petroli wala uharibu chochote. Hii ya washa hii na ile ya washa alternator, ya washa dynamo, alternator ya zungusha dynamo, na dynamo ya zungusha alternator. Alternator ya zungusha na dynamo ya toa moto ya pereka kwa dynamo. Dynamo inawaka, inazunguka, inarudi na mzunguka, na mzungusha alternator. Basi twende kazi hivyo paka siku ya kiyama kujina, wallahu alam. Sasa kwa ufupi ndugu zangu, ni hiyo muktasari wa habari. Nyinyi mtafafanua zaidi kuhusu hayo mambo. Kama yatawezekana, please weka comment yako hapo, useme yawezekana. Mimi sikia gharama nikaenda kanunua vitu halafu nisifanye. Na kama yawezekana, ambia jamaa achana nayo, hiyo jambo haliwezekani. Kama yawezekana.